Imani shimwe cyane bwana sipiwe sana tugire twige topic ivuga ngo kwirinda abagenzi babi tunajifunza ujumbe unaosema kujilinda marafiki wabaya na kumvuga mu mwisi badakirirwa ahubwo n'abitwa bakirirwa badakirirwa hatujasema wasioamini wa duniani lakini hata wale ambao wameamini lakini hawajamaanisha kwa abantu bari mu bwami bw'Imana badakirirwa batakintu babibonamo batazi niyo baje kuna watu wako katika ufalme wa Mungu hawajui waendapo watokapo aupo baba hu muri mission yukorona cyangwa yugufrena bana b'Imana kugira abashika hano wanaishi pale kwa lengo ya kuwazuilia na kuwarudisha nyuma wana wa Mungu Dawidi yeye yagiye kuibona Dawidi sasa aliona aza kuona kubimwe nyungu nyishi cyane akasema ina dhamana kubwa sana Afuga ngo ayigumuno atagendera mu nama z'abami. Akasema heli yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki. Ana hagara mu nzira z'abanyabyaha. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Atichana na nabachokora. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Ariko muhimu himbara. Bali sheria ya Biri mu byagezwe by'uhoraho. Bene data turabakristo. Wapendwa sisi ni wakristo. Abantu benshi barabuze imigisha. Watu wengi wamekosa baraka. Abantu benshi barabuze kwimana yobatuza. Watu wengi wamekosa kuinuliwa na Mungu. Mungu bwa mbere kwa chanze kugubwa neza. Kwa hali ya maono wala kustawi. Kubera magenzo ofisi. Kwa sababu ya marafiki walionao. Hizo ni mbaraka za Satana koresha mu buryo butangaza. Hizo ndizo nguvu za Shetani anazotumia kwa hali ya kutajabisha. Abagenzi bangi na tena marafiki hao wengi wao kabali nabo mushengera ni wao wewe wako kanisani anishimwe cyane bwana sira mugenza uti niba bamugenda nakutaramuzana mushengera kufisi ngumu ya menzako kama uko na nguvu mnatembea naye mbona hujamleta kanisani wewe wakujania shaka yeye anakupeleka kule anakotaka aliko wewe nduramuzana na mugambi lakini wewe uweze hata kumleta katika ufalme wa Mungu yarafa kukufuka sababu ameshakufunika arakurangiza ameshakumaliza kwa huko kwa lumuka wewe gusa kwa hivyo utambukizwa roho yake au usiganye Yesu ashimwe gusa igihe kirakuze kandi bugiye guca
Munaureneza huko Paulo yalivuze ndangiza. Elewa vizuri kama alivyosema Paulo kwa kumalizia. Nisao hata tukorana na wapagani. Hapo duniani tunatembea na wasioamini. Nilivuza ngo duche tubanga change tubangure au tuli tuche tubangure. Haimaanishi tukakimbie kabisa tujitenge nao. Au ngo bisaba kwiyubara ibibanezera bijya bakritika cyangwa umuka wabo nutwanukire. Lakini nafaa tujilinde ili roho zao wasitambukize. Thank you.
Thank you.
Bwana sifiwe. Mungekani kwa kumbia mbizina ya Yesu. Tumewakumbatia kwa jina la Yesu tena. Mbale wa mungisha mwiyo vee.
Mungu awabariki sana mtawasi huu. Wageni walio katikati yetu. Uwe kumuri kwa soro. Mjihisi nyumbani. Uwe kumuri mkikogwa chapapa wa yomi tu. Mjihisi kwa huduma ya baba yenu aliye mbinguni. Mjihisi nyua kwa gusa. Sio ujengo peke yake. Aliko ishenge wikuru mutima wa huru mutima wa anje. Kanisa kuu ni moyo wako na moyo wangu. Mani shimwe chana. Bwana sifiwe. Na mugenda utishengero ni wewe. Ambia mwenzako wewe ndio kanisa. Alao ugamizu watu kabikora kugira tuhuri ya hamwe. Hata kama tunafanya kusaniko la pamoja hapa. Aliko ishengero ni wewe nami. Lakini hekalu ni mimi na wewe. Hukumara yuze kwa uzo kono nurushenye uzo mwanzoru randu wa zoru kura. Kama lije sema munga takaina jisi hekalu yangu ni tamadibu. Imane shime chana. Bwana sifiwe. Imane ya liki ya vuga ko ya hazumu ya guba kuita hasiki au ya huga numu mkinafisi. Mungu hakusema kwamba upepo unaweza vuma na kuangusha jengo lakini ni mtu pekee. Nero tuwa haikaze mijambo. Kwa hivyo tunawakaribisha kirasmi kwa neno. Awashiti. Wageni. Na wasango mwisi. Hata wenyeji wote. Imane shime chana. Bwana sifiwe. Shimi amalirimde chane. Tunapongeza waimbaji sana. Kutuduza chane mundirimbo. Kutuinua katika kiwango kingine. Kupitia waimbaji. Bwana sifiwe. Juhi birenge vyose tunashima muka wera. Zaidi ya yote tunashukuru Roho Mtakatifu. Imano dhapa watuese. Mungu Baba wetu. Aleluya. Na Yesu Kristo. Hata manao Yesu Kristo. Amina. Amen. Iwini muhemu yera bikora. Iyo tunikazi ya Roho Mtakatifu. Tushore kuwa. Iyo tuwa tushiki hapa. Ndiposa tukatoke tulikotoka hadi mahali hapa. Imani shime chana. Bwana sifiwe. Tunashimira imani ya kijiji hakati ya tu. Tunashukuru baadhi ya wengi wetu ambao Mungu aliwaponya. Ama aksidani vinde. Aliwaimpusha majali. Na wali wagwaye. Wengine walikuwa wagonjwa. Imani wagirileza. Mungu watende mema. Aleluya. Amen. Tugiye kwigisha mwenye imana. Tunaanza kujifunza neno la Mungu. Linufasha ururugendo. Linalotusaidia safarini. Dawidi ya uze unijo tarani mwikiriwe ngeziwe. Dawidi ya lisema kwamba ndiyo mangazo na angazia migu yake. Ila nashore kuchumura kuhora. Ili asiweze kutoka kwa njia za Mungu. Imane shimwe chana. Yakobo yongera alamibu gako ijambo alingichiro yitukwe kuilama. Yakobo pia lieleze ya kwamba neno ni kama kiyoto napaso kujangalia. Imane shimwe chana. Bwana sifiwe. Hallelujah. Amen. Chaturawe uli zaburi kiche chambere. Wacha tusome katika agano la kale zaburi sura ya kwanza. Mere yuko na ugira topiki tuge mkore la kuchambi temi chambi. Usanganya matiko. Kabla tunja sema neno awa mjumbe awa mhutasali wa leo. Mbale shimbe cha. Bwana sifiwe. Yeju ujido wa Kristo yesa yukukugaru kaa. Zaidi ya yote jueni wa Kristo kwamba Yesu yu karibu kukuja. Sijui unahisi nini mwani mwako lakini majira anatukaribia. Amen. Nigeza kubugu mutuna ujanya nidu kujabuja upitegura. Tuliwai kubiri ujumbe wa kwenda mbinguni kujianda. Mama majamba akomera baravuga ngo burya yabonye ko twambaye nabi. Maneno ya kachacha mbalimbali kusema pengine tumelaumiwa kuvaa vibaya. Kandi nawo ngo ubwo butumwa burashaje. Wengine wanasema ujumbe huo ulipotea sio wakati. Ushake busanze. Hata kama sio wakati. Tuzogenda. Amen. Imane shimwe chana. Amen. Ushake ubyumva kugomba. Usikie utakavyo. Yesu ni umusinguzi katati mana ya shizeru umusi ugufa. Ok, soma mhubiri sura ya tatu Mungu aliweka siku ya kufa. Mubihemi harichendi mana ya muze ahari umusi ugutahu kakupa mwuri mwuri. Kwa majira tisa mbao Mungu alizumizia kuna siku ya kuondoka kutoka ulimwenguni. Nero witegue Yesu azogu sanguru uriwe. Kwa hivyo jiandae Yesu akupate kama mesimama. Yangu wakoze kukinu satani ya kuziriki yungu urawaba na chandari kwa. Wakikuza pahari ambao yu ni mtumwa wa shetani unaumia sana lakini hivyo ni wadhirivyo. Mkobili tutoke nduwa kuitegura. Inatubili tajandai. Yutu wana watau kababamu mbili tugirungo wa chane tuga hinu mshiti. Nume nina awe kwa hungo aringe uzimani shaka kuitegura. Tukiwana baadhi ya wengi wetu wakiaga tunawazunika lakini hata sisi ni njia yetu.
ubwo butumwa nubwo mutabukunda rero hata kama mpende ujumbe huu uko tudakorera abantu dukorera imana tugiye kwa sababu sisi watumwa watu tunamtukuza kuza turamuvuga cyane tutazidi kuwakumbusha na kutangaza imani shimwe cyane bwana sipiwe haleluya amen imani shimwe cyane bwana sipiwe sana tugire twige topic ivuga ngo kwirinda bagenzi babi tunajifunza ujumbe unaosema kujilinda marafiki wabaya kwirinda bagenzi babi jihadhari marafiki wabaya nagumbuka bo mwisi badakirirwa ahubwo nabitwa bakirirwa badakirirwa atoja sema wasioamini wa duniani lakini hata wale ambao wameamini lakini hawaja maanisha kwa sababu bali mu bwambi bw'Imana badakirirwa batakintu babibonamo batazi niyo baje kuna watu wako katika ufalme wa Mungu hawajui waendapo watokapo ahubwo baba ho muri misio yukorona cyangwa yugufrena bana b'Imana kugira abashika hano wanaishi pale kwa lengo ya kuwazuilia na kuwarudisha nyuma wana wa Mungu Daudi leo yagiye kubibona Daudi sasa aliona aza kuona ko bimwe yugunyishi cyane akasema ina damana kubwa sana afuga ngo ayigu muntu atagendera mu nama za bami akasema heli yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki anahagara mu nzira za banyabyaha wala hakusimama katika njia ya wakosaji atichana na nabachokora wala hakuketi barazani pa wenye mizaha aliko muhimu himbara bali sheria ya Birimu byage twebyuhoraho ya bwana impendezao na sheria yake bitakali ibyo byage twebyiwe na sheria yake nizashira ku mutima hoyitapakali kumurango mchana no mwijoro na usiku hari wabantaje hari inyungu ku bantu bameze uko bitandukanya kuna damana kubwa sana kwa watu wanaojitenga muheza gira wa mbere ukomeye n'uyu mubona ku murongo wa gatatu baraka ya kwanza ni hiyo tunaiona kwa aya ya tatu aravuga ngo azoba nk'igiti gitewe hafi y'imigezi ya maji asema naye atakuwa kama mtu uliopandwa kando ya vijito vya maji chamiri gihe chacho zao matunda yake kwa majira yake sasa mgenza mtu wao gihe chao uliza mwenzako unazaa kwa majira yako Ubazuti ari damu buri kurama mugihe cyane. Je, una matunda kwa majira yako? Mukazimana yakugejejemo ahugendera ahu kwa kazi ulionayo pale unaishi pale unapotembea. Imana ikugejejemo buri kurakuri majira ambapo Mungu amekufikisha. Je, unafanya nini? Uchami gihe cyacu ibibabi byacu nibyuma. Uzao matunda yake majani yake wala hanyauki. Uchazo kora chose kizo mwe yako. Na kila akitendalo litafanikiwa. Kweliki. Kwa nini? Kwa tichara na wachokora ni. Kwa sababu haketi katika baraza ya wenye mizaha. Kwa tichara na mazalami. Kwa sababu haketi katika shauri ya wasio haki. Kwa tichara na wanyabzaha. Kwa sababu hatembei na wenye dhambi. Yotu inga mshenge. Wanyabzaha tuibaza mwani balija wali hanzi. Tunafikiri kwamba wenye dhambi ni wale walioko nje. Akungire na kugiri kitu. Lakini nakwambia kitu. Imani la shaka wanu vitanu kani. Mungu anahitaji watu ambao wamemaanisha. Ila shaka abantu bitandukanya cyane anahitaji watu wanaojitenga sana Imani shimwe cyane Bwana sipiwe ari ibintu bidashoboka kuna vitu ambavyo haviwezekani shobora no gutaka mbago manu rihehe ndogenda gutu hata unaposimu Mungu kana kwamba hakuoni itakuwaje ikabiguhora gusa abantu mukigenda na cyangwa abantu mukivugana lakini naumiwa kwa sababu ya wale bado mnatembea nao turaza kubibona tutakuja kuona mubajambaza gukurikira mu mwaka maneno yatakayofuata imani shimwe cyane bwana sipiwe si bose tukwiye kugendana nabo sio kila mtu utembee naye si bose tukwiye kwicarana nabo sio kila mtu keti naye si mvugo zose tukwiye kwemera sio kila lugha tukakubaliane nazo kwa tulihanga jatora ni arao twavuyani nao tuliko turaja sababu sisi ni teule takatifu kuna tunakotoka na kule tunakoenda imani shimwe cyane bwana sipiwe Abrahamu imani mutoranya Ibrahimu Mungu alipomuita ikintu yatangwe gukora cyane alichofanya cha kwanza yamubwiye ngo Abrahamu alimwambia Ibrahimu itangulo 12 Mwanzo 12 imani yamubwira ngo Mungu akamwambia uera none kuanzia sasa vamugie huku chaso na nyoku toka katika nchi ya babako na mama vangao hanu toka mahali hapo
kuko bigini bigi kwa mana lito batangaza kwa sababu wanafanya biashara ya miungu wewe wazufeyo wewe ondoka mahali pale imani tufashe chana imani tusaidie sana imani alicho ya shaka kuna kile Mungu alikuwa na kusudia ya shaka kwa vavano alikuwa nataka akajitenge na bari ya wano na watu wale ugoko kiwamu na taipa la kwao mugiri mani mugiri kindiki ili Mungu akampanye taipa lingine zukuri mani ya shaka kukona na davano ni hakika Mungu anataka kuchumika kwa watu Imani ya shaka kukora na nawe cha Mungu anataka kufanya kazi na wewe Aliko alichiwanza kurawa Lakini kuna kile ambao anachunguza Ila rawameza kwa mitanukani Anachunguza kwamba ni kweli umemaanisha Ila rawameze au hangarara Ni kweli anatazama unaposimama Itu gende ramu Vile unatetembea nani Hava mubi yumviro Hata pakara zako Hava physical mumimoneka Hata mawonekano wa kawaida Imani ramona Mungu anatazama Kani ya zavayu Na tenu na jua walio Ndiyo mbavu Ndiyo mana Abrahamu ya musokoi Ibrahimu halimambia Imani shimwe chao Wanasimbiwe Iramugi ilango mfaho hama Halimambia choka mahali pale Mfaho hama Choka mahali pale Mfaho hama ndakwele kahandi Choka mahali pale ni kuonyesha sehemu nyingine Imani shimwe chao Wanasimbiwe Imani chigiriki Munga lipanya nini Imure mamu ya anga likome Anifanya kuwa taifa kubwa sana Bata murugendoni imani Wakaanza safari na Mungu Imani shimwe chao Wanasimbiwe Tunamaga mungiche chichumi Tunaona kwa sura yake ya kumi Hallelujah Amen Abrahamu nawe Ibrahimu nae Jiva gilagatoya Alisahau kidogo Uiseza wera fitajeni imani Agano alilokuwa nalo na Mungu Alishirango roti Aliweza kumuita rutu Mama ze kugena na roti Walipotembea pamoja na rutu Weyari mwene sewamu Alikuwa umbu lake Noneo alikiru gitangaji Kuna kitu chakushangaza Azaguhuri imana yara shafujwe nifto Alikuta Mungu ameudhiwa na hilo Akili kume na roti Akiwa bado ameshikilia rutu Imana ngoyama kumufungisha Mungu hakuweza kunena naye Urugendo rusanu rukone kwa Abrahamu Safari kawa na utata pamoja na Ibrahimu na Mungu Kufunga nani imana kwa Abrahamu nayo Ushirika wa Mungu na Ibrahimu Kumera bali kume na roti Sababu alikuwa ameshikilia rutu Imana mwimarigie ichechechi Mungu akakanda kama nekimia Iramusha furira Aka kasirika Mungu Kandi ya limwene sewamu Na alikuwa ni umbo lake Imani na mwichivuga Mungu alikosa la kusema Miranga kuhimani tawa Mungu alikataa kukokoa Kwe liki Kwa nini Kwe na mwiseze lano Kwa sababu kwa agano Kwe kuhimani yari ya muhamagai Jinsi Mungu alijokuwa memuita Yashaka kwa ginda Hakuwa anataka akatembei na rutu Na wanyamzaha Ama atembele na wenye dambi Nene data tulama kristo Wapenda sisi ni wa kristo Anubeshi baramuzi migisha Watu wengi wamekosa baraka Anubeshi baramuzi kuimara yobaduza Watu wengi wamekosa kuinuliwa na Mungu Kukunga mbele kwa chame kukubweneza Kwa hali ya maono wala kustawi Kumera magenzo fisi Kwa sababu ya marafiki walio nao Hizo ni mbaraga za satana koresha mungyo kutanga Hizo nizo nguvu za shetani anazotumia kwa hali ya kutanabisha Na tena marafiki hao wengi wao Wakawari na mungu shenge Ni wao we wako kanisani Imane tufashe chamu Bwana tusaidie sana Nungwa paura mingira mikone Abwe kone ni mambega tano Hata wakorinto wakwanza tano Tunahela kumrogovi chuminari mwedumba Anu ya ikaraba hanurati Mutinye bari ya wanuwa mwishenge rubavi Kwa mstari waki wakumi na mwede Alikuwa na waonya Wakajihadari na wale wanaonekana Miamini kumbe hawaja amini Abo Yesu yita mafarizayo Wale ambao Yesu Kristo alikuwa na waita mafarizayo Abo Yesu yabugati Mameze ngiva tushetite hetu Laliko imkanya kritiki shengira Kritika vanu Munga sanga mwiko mula sangira Uja mwoka raugua ula uvida Mwenye mwoga hindu kakani mana Ikazobi kuziza Tulaza kumisoma Mtu yule mame jama omu Angalaumu kanisa na lamu Kabulu kutisha Unaona kitu kime kila kitu kimekata ufaulu wawe ukaja kufunga runaka toka nyumbani kwako unakaa na sebenya furani unaambia kinyume cha kanisa Paulo yeye kuzengwa mu bantu nuzo kwemele kwa kugaburia Paulo alisema watu hao usikubali hata kuchangia chakula nao Huko ni ya kugaburira Sababu hata atakapokupa chakula Azobarika muonguka Atakuwa na kupea roho hiyo
Ugaura tulala Kristo tukenda na mimbore kwa zanu tezapfu Unapata sisi wa Kristo tunatembea na walevi kupindukia Ugasanga mulikumwa sanji Unashiriki nao Urazu mumara ye hiri kwa mumara ya mugabo ya kuhamage na kanyamaki ngoku nga tukarija Kahaba kupindukia na kulitia nyama ya kuku na unakimbia mbio Umisi mike yuo mulilo kujamu ikuwa teniliki uga ufata uga urawara hiru Siku kidogo utachochewa na kuingia katika birabu pate ushabadirika Paulo ya fuze kwa mkuyenu kutasangira. Paulo aliwaonya kwamba wasishiriki chochote nao. Kami na kwa ya fuga wanu wao hanze watarakis. Na hao kusema watu wale wainji ya bawa wata wakoka. Ama nubabi wa mwishenge. Watu walio wabaya walio kanisani. Ama nubarindi ya kutipa kurubanga. Watu ambao mbatia kuhukumiwa. Ama nubabi kupinga izi imana bara kuzumbi. Watu wale waliesikia ya Mungu lakini wanaenda kinyume chao. Imani shinga cha. Tumamwisi ni wapagana, wapagani kuna chimani. Ahungu uzoma na hii tuwako yitiri kwimana, amezuko ahungu na muhungi. Jihadari na yule ameonekana na jua Mungu kumbe ni kinyume huyo jihadari na hae kimbia. Mbade tufashe cha. Munga tusaidie sana. Mbade tufashe cha. Munga tusaidie sana. Dawiti nguwa vigona mwinyunga na munga mo kuwera umuna tato kichara na wachoka na manjata nguwa huku yomuno asomerangi giti giteye kumigezi chami ye chatu chama gitota. Dawidi akafananisha kwamba siye keti barazani pa wenye midhaa wala kutembea na washauri wa Bwana. Alikuwa tofauti mimi ndio nisanzwe. Mmepangwa karibu na mchicho cha maji. Ukakora na business rumu ziko ameze nami. Unaweza fanya biashara na mtu unajua mbaya. Musuma nuzilao ya kuyo mutai business yawe kagenda ishongi kubitwa hasi. Biashara hiyo hujui chanzo cha mtaji ni ya uovu unaona vitu vinabadilika na ina hiyo. Hiyo ili kiabanga ili kirawe kumta hasi kiravuga ati na mubi numwiza bashura kugira. Kumbe biashara hiyo ni cha Mungu Mungu amekataa unaona haufanikiwi. Imani shimwe chane beneda. Amen. Mungu asifiwe. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nalo mupaganisha kugiri kukajitiwe hoho. Arakurangiza. Ukitembea na asioamini ukakula chakula chake atakumaliza. Anishimwe cyane. Bwana sira mugenza uti ngaba mugenda nakutaramuza na mwishenge. Ufisi ngumuzi. Ya mwenzako kama uko na nguvu mnatembea naye. Mbona hujamleta kanisani? Wewe kujania shaka? Yeye anakupeleka kule anakotaka. Aliko wewe ndo unamuzana na mgambi. Lakini wewe uweze hata kumleta katika ufalme wako. Yarafaze kukufuka. Sababu ameshakufunika. Arakurangiza. Ameshakumaliza. Kwa hugo nukwanumuka wewe gusa. Kwa hivyo utambukizwa roho yake. Au usiganye Yesu ashimwe gusa. Utabaki kwa Yesu asifiwe. Bwana akilivyo mwili Yesu ndio miracle. Mimi ni Mkristo wa grace and miracle. Ujana chojo kumaliza. Hiyo haifai. Umunu sija vuganeja kora. Mtu si maneno ila ni matendo. Ima nishimwe chana. Bwana sifiwe sana. Beneda ata. Wapendwa. Ikibaba jenu uku. Chakushangaza ni kwamba. Ikiki imani kihono mwono umujago nuki uki. Mtu munga na kuadhibu na afunga milango yako. Tugire tugirame mnijambo jima. Tunaenda kutazama. Ikiki imani kakibuora ugatabaza. Munga takuadhibu kwa hii utalalamika. Sababu unachunguza vizuri marafiki zako harageza umuntu amenya neza bo bakora nabo bagendana wakati umewaadia wa kuchunguza nikina nani natembea nao huku imani ishobora kuimwanga urunuka cyane ari bindi yakoze gakiri guhora mukajanirana sababu anaweza kuwa ametenda maovu kinyume cha Mungu na wewe utaadhibiwa pamoja na hayo imani shimwe cyane Bwana sifiwe birabaho jereri yo mitiki ya satani ni mbaya sana kwa sababu ni mbinu ya shetani hiyo. Bwana shimwe cha. Amen. Bwana sifiwe. Uko imana ivuga ati bakwiye kuba abantu bumvijwe, bakwiye kuba abantu babona, bakwiye kuba abantu basuzuma. Sababu Mungu anasema inabidi wakuwe watu wanaona, watu wanaochunguza. Bwana shimwe cha. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Amen. Arahantu mugiza twigeze gusenga uja mu gicaniro. Kuna mahali walienda madhabahuni kukomba pale buiza. Tuliko tulasenga, tuwa urangira wangu, wali mbiniri mboga senga chani. Bila angi chogie. Walivyo kuwa kimomba siku ile anga likafundana kabisa. Bila anga. Wakajaribu kuomba ikashindikana. Tuwa nitukiwa tumunguka. Walikuwa bado wachanga wakiroho.
hari haje n'umugomwe nyina kiri bintu nyene nabaririmba twireka ko ari umuntu w'Imana kukawa kumekusha mama mmoja alikuwa na anafanya ana maigizo kwamba yeye ni mtu wa Mungu Imana shimwe cyane arayo kwezi kumukwezi ameza biri mwezi mmoja mwezi mbili uko najayo nkabona abantu kila kienda kule anaona watu akagumavu gati naka nuwararongo icho kichano wanazidi kupungukiwa hadi kwa yule kiongozi wa mwanya mtu tuja kumbwa mara sama jino wa mugore badaye wakabali ngono na mama yule yara ama fose sinatera kume yari ya jemuli misho sababu alikuwa na roho zimekuja kwenye misheni aza kugundua nungu jenu na umusore kijana mmoja kakuja kumgundua ama ze kuduka hezuluga tono nuka alikuwa meinuka kiroho Atewe Biblia mwudi ati Vahonu shomra kubugi jambo jimana wa Aliyeweza kuinua Biblia akamambia usisubutu kunena chochote toka hapo Nushowora Uwezi Amugira tikuweji Akamuliza kwa nini Tiwe watumwe ni kuzimu Akasema wewe ni mtumwa wa shetani Amaze kumuhanga mugi hivyo tuonarika na tugumira Alipe mwambia hivyo akaona naanza kutetemeka Bamu suhoye hanze, bamu jana iwabo ameze nabi alitoka hali akiwa mahututi pale hali hao letingao kulikuwa kumepatikana majimadhali imani shimwe cha Bwana sifiwe haleluya amen bene za tanda wakili wapendwa ni wambie umukristu ugurimu uvange mwishi cha kuna mchanganyiko katika ukristu halimu uvange ukome kuna mchanganyiko ulio wakili chunguza unajaenda Mani shimwe cha Bwana sifiwe Hallelujah Amen Hali yaba natuzi baba natume misio Kuna watu tunawajua wako kwenye misheni Ako wazoranigwa Lakini watashindwa Mani shimwe cha Amen Hallelujah Amen Nukuwa masole Inabigi tuwe macho Mani tufashe cha Bwana sifiwe Imani tufashe cha Bwana sifiwe. Aliye muzogenda na numuntu usange ndi wizu waliwe usanga ahubwo numuntu azokwica ubuzima bwawe bwose. Siku nyingine utatembea na mtu siye jua upate kwamba tangamiza maisha yako yote. Imani shimo cha. Amen. Akuhwanye akumalizie. Amina. Amen. Hallelujah. Amen. Usange numuntu atasanzwe upate mtu asiye wa kawaida. Imani shimwe cha. Amen. Niyo mambo angeza hanu kuiwa. Niyo maana majira haya ni ya kujijenga. Paulo nena chana wangirati. Paulo akasema. Mugerageze murabe. Mwirinde. Nimwe mbelenu kusangira nabu. Jihadalini msiweza hata kukula pamoja na wao. Imani shimwe cha. Wanukwa yaga yaga. Aya vanye mubi bina shoko kama hira numusuma niki wo agiye kubutumira sababu anaonekana ni mzuri anakupeleka mahali popote anataka imani tufashe cha Mungu atusaidie sana haleluya imani tufashe cha Mungu atusaidie sana imani mene data Mungu wapendwa irashaka abantu bitandukanya cyane anahitaji watu wanaojitenga sana Timotheo kabiri gice cha kabiri murongo wa 20 Timotheo wa pili sura ya pili mstari wake wa 20 Mwanzo nini yumutunzi ni hawa mbombovu zidia chuzwe ni zahabu na mnifeza gusa Ariko hawamo ni zidi viti ni zidi bumba kandi bimwe babikoresha icyubahiro ibindi babikoresha ibiteye isoni Umuntu niyeza akitandukanya nivyo azoba igikoreshwa cy'icyubahiro cyejeje kigirira nyenacyo ikimazi cyatunganirije igikorwa cyiza cyose Imana ishimwe cya Haleluya Imana ishimwe cya Amen Wari ibikoresho by'icyubahiro kuko biba ari abantu bitandukanije kwa sababu watu wamejitenga ariko wari ibikoresho by'imbura kimazi lakini kuna jambo bisivyofaa Aiko sinuvinge na wohitamo. Lakini sijui utachagua aje. Tuli nishengero wele dati. Tuko kanisani wapendwa. Kani tunumurge logo kujia mwituru. Tuko safarini ya kwenda mbinguni. Aiki kikome ya niki.
lakini cha muhimu ni nuko arukitanukanyu kabukwiye kuba nawo kuna kujitenga ili uwe yule uliyeitwa kuwa Imana yari kirekana aha Paulo abwira Timotheo yari karamwereka akamaro cyane ko kwitanukanyu Paulo alikuwa kimwelezea Timotheo yari karamwereka niwa ramuka witanukanije nibitagira umumaro alikuwa anasema ukijitenga na mambo yasiyofaa ni witanukanya nababeshi ni witanukanya nabakritika ni witanukanya nababi ukijitenga na wasengenyaji na waongo na wabaya akibizo hatabiba kuna vile vitakavyofuatilia uzo vikikoresho utakuwa chombo gikomeye cyane cyadamana cyeje no cyatunganije gukora ibikorwa cyo kimetakasika bakutenda kazi kandi ngo gihinduka mu nyuma na tena baadaye kikagira umumaro nyiracu kinakuwa na dhamana kwa mwenyewe Imana ishimwe cyane amen Hallelujah amen Hallelujah amen Imana leri nashaka kwa hivyo Mungu anahitaji ngo tugera hano twitanukane tufike mahali tunapoweza kujitenga iyo ugendana na abantu bataribo ukitembea na watu wasiofaa usanga watayo bwizigi kwa bwijambo nyima poteza uaminifu wa neno ndo kinu mwizigiwa hauko mwaminifu tena bichabina nilana inashindikana kubereki kwa nini Hariho izindi nzira muri kurinjira mutazi. Kuna njia ambazo unaingia na wewe hautajua. Leo kumenya uwo mliko murakorana abo mubantu ko mugendana. Kwa hivyo jueni wale mnaoishi nao mnaotembea nao mnaofanya kazi nao. Murumva yuko muri rugendo turimo. Jana hizi safari hii tulio ndani abatitandukanije baba nk'ibikoresho by'ibiti wale ambao hawajajitenga kwa kama chombo kilichotengenezwa abandi nabo babanga ibikoresho bimeze nk'ibumba wengine wako kama vyombo vya udongo alikabandi ngo bashushanwe n'inzahabu na mafedha lakini wengine wanafananishwa na dhahabu na fedha abakozi bafise fari abakozi bafise valere bakomeye watumishi walio hodari watumishi walio shupavu Imani shimwe cyane Bwana asifiwe Usanga watayo bwizigirwa unapoteza uaminifu kubera umugenzi mufise sababu ya rafiki mbaya unaye kandi mali kabisa kabizigirwa na Mungu anahitaji uaminifu Zaburi ijana na rimwe Zaburi 101 ndumva n'umurongo wa gatandatu Aisi ni mstari wake wa 6 Ijambo ry'Imana linavuga ngo Neno la Mungu linasema ngo amaso yanjye azoba azoba kubizigirwa bo mu gihugu kugira ngo tubane ugendera mu nzira itunganye niwe azonkorera macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi hao wakae nami yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakaye nitumikia Imani navuga ngo bizigirwa kuki Mungu anasema waaminifu kwa nini na bizigirwa kwa jambo imani kwa neno la Mungu na bizigirwa kuvyo bize kwa yale waliyojifunza Mumana mwishengerio tuligi binu kubera tutazi batakibazo bucakiza Hapa tunajifunza kwa sababu tunajua hakuna mtihani utakaokuja umutije kugira menye kwa wayo mwizigirwa muri leso mvigwa ya kwigije Mwalimu kuchunguza uaminifu wako kwa mafundisho aliyokupea Nungwa kuhayuka atasi uroni cho wandika none ugatsindikiza Ni kwamba baada ya mtihani utapata kile unachoandika na utashinda. Na utameza chana. Na utapata alama nzuri. Au yabigaragaza ko umvise alikarigisha. Hapo ni dalili kwamba ulifuata alipokuwa akifunza. Yabigaragaza yuko ibyo wize byose wabishize mu mutwe kabishira ku mutima. Yakikisho kwamba kile ulichojifunza ulikalili tena ukanyapata. Rero bene dati jambo y'Imana turagira kugira tugire pratique hanze. Kwa hivyo tunajifunza neno ili tukaweze kutimiza huko ni Imana mishimwe cyane Bwana sifiwe ni pratique n'ubuzima dukwiye kubamo ni maisha tunayopaswa kuishi n'ubuzima twaugende hapo na tunapotembea katika maisha hayo Imani katuhemba Mungu anatulipa Imani katugira neza Mungu anatutenda mema tuzagatoe Imani katugira neza Mungu anatutenda mema kuko biba bihwanye n'icyo yihanikirije kwa sababu ni sawa sawa na kile alichokionya Imani shimwe cyane Bwana sifiwe ubeje nazo zimba tara imbere ya maso yanjye sababu muongo hata simama mbele ya macho yangu uko ukeye zona abanya kibi bose wo mu gihugu Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi. Kugira ngo ndandure ingozi zibi zose ndazimare
kumugwa uhoraho ni watenge wote watendao uovu na mji wa Bwana imani shimwe cyane bene data amen hallelujah amen nibaze n'imana ije kuraba hamwe igihe sabizigirwa fikiria kama munga kuje kuchunguza waaminifu hapa grace ijambo nibaje atubwiye ngo amaso uhoraho amaso yanje ndayahoza kubizigirwa bo mwisi Neno la Mungu limesema kwamba macho yake yanaangazia kuaminifu aliyo nchini. Ikabizi yuko ari kampuni bashaka barundi bashora gukora iyo bacanga banyagwanda barashoboye pe watu wanaweza kabisa. Aya abantu benshi bashoboye kuvuga ubutumwa no kuzura. Kuna watu wanachoa kuhubiri hata kuliko mchungaji mahali hapa. Aya bashora kuwazi babashoboye kuririmba nkuko Jackson yabikoze na Kena. Kuna watu wanachoa kuimba vizuri sana kama Jackson na Kena. Aliona bifuza gukorera Imana. Kuna wengine wana hamu ya kumtumikia Mungu. Alikimani rafisi chipima ilabani Mungu pima. Kuna kitu anacho chunguza anaanza kukuchochea hizi igwa uongira mlichoki akundua waaminifu takuwa nao katika huduma hiyo imani tufanye chali bwana tusaidie sana ila rabayo kuchokinuo kiwangoneza anachunguza kwamba utakuwa na manufaa kwa kwa huduma hiyo imani shimwe chali bwana sifiwe ushaona kwa walize theology ushaona kwa wale kizibiki bintu byose ari kimana hari kingira unaweza soma theology lakini Mungu anachukua kulera chawe mu kugera kure mu byayo afika bali kwa ufalme wa Mungu wala kumtumikia nilaba mashure atazami masomo nilaba ureure atazami urefu nilaba umujyango uvamo atazami jamii uliotoka ndani nilaba kusa atazami unavyoonekana igipimo gikomeye Kipimo kikubwa Longinze kikubwa Mwaminifu Imani shimwe cha Amen Imani shimwe cha Amen Irarama Anachunguza Imani shimwe cha Amen Ama nubazi, bazi kibu ibeshi Watu mba wanajua ni wengi Amina Amen Hallelujah Amen Ucho mwana kufise kampu nga uga koresha wakonze chumi mugamo murabo cyumwe akamwizi gube amucomotse gato ngo kwiba bakakumara kandi baziko peri machine baze kazi neza mugasabizigirwa unaweza kuwa na hudumu kwa kampuni yako kumbe mwaminifu ni mmoja ukitoka kidogo watarusha biashara yako haleluya amen niyo mpamvu nituma bizigirwa ku ijambo ry'Imana ahubwo bitangaza no kumiza tuba dukora service ibitangaza biriko biraho ndiyo maana hatuko waaminifu kwa neno la Mungu kama si hizo ingekuwa miujiza inatendeka data ulituma Yesu yavuza tikongeye mwituma ugo muzokora nibisumba naelewa ni sababu gani Yesu alisema nikienda mtafanya zaidi ya niliyoyafanya alishimwe cha amen kesi leo kumela tutarabizigirwa mara nyingi kwa sababu sisi sio waaminifu urasanga bakristo bafisa bagenzi beshi bo mwisi unapata kwamba wametangamana na walio aubariwa abantu nubu naho nugufasha gutuma bafasha abantu babapagane hako bafasha wengine kuliko kusaidia wa Kristo watasaidia wasioamini imani shimwe cha amen hapo ungeenda nani baba unatembea na kina nani imani shimwe cha bwana sifiwe hapo mugani hapo wisunga ni baba unaegemea nani unazungumza na nani imani shona huko kuigohora bikome Mungu anaweza kuadhibu imani shimwe cha Haleluya. Amen. Reka turabe mu ngoma ya kabiri, igice cya 20 ngoma ya kabiri, igice cya 20, turabe mu ngoma ya 36. Tugire turabe abantu babiri bacanze amahera kugira bakore business ariko Imana. Tunaenda kuona watu wawili walicha hiyo project ya walio kusanya pesa wakafanya biashara. Huku mwele yali niza mkataba wao. Umwele yali amezeni. Sababu mmoja hakuwa mzuri. Nukufuku umwe ya baye victime kukwa tata uyo waliko warakura Mmoja alionewa kwa sababu hakujua anafanya kazi na nani Mani shimwe chali Eka duhele kuri mila mitatu na katano Acha tuanzie kwa 35 So magatu Anjima hizo Yehoshafati umami wa Yuda Yifatanya na Ahazia umami wa Israeli Ahazia uwe yarumunya ngesombi chane Ahazia ngo yarumunya ngesombi chane Nuko fatanya nawe kubazisha amato yo kuja itarushishi Babazira ayo mato Iyezioni Geberi Manze Eliezeri mnene
Dodavahu wa Maresha Avaria Yoshafati Abugishi Junimana ati kuwifata nije na Azia uorao akwichie ije wabajishi je uora akwichie nukumuka Yoshafati yarungama tunga alimana yeme nuko nawe ishori mana kumi kweme ikabikila kuhorumun umwe kusabumi yeme. Unaweza kuwa umeshikilia mtu mbaya lakini Mungu akakuadhibu kwa sababu ya hiyo, kumbe wewe ni mzuri. Imani simwe cyane komeza nuko ayo mato aramena gurika ni abantu uraho yiki akwiciye ibyo wabagishije yari amato nuko ayo mato ni aba aramena gurika ni aba akija itarushishi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Walifanya mkataba wa kutengeneza merikebu wakitaka kwenda Tarshish. Mugabo imana kubera ibona Yehoshafati yafatanye n'umunyakiringo bagire bakora. Kwa sababu Mungu akaona Yehoshafati ameshikilia muovu ili wakafanye mkataba naye. Ya profila yihonda. Mkataba yule ukapata hasara. Mungu akawaibu. Ili ni chumbagira. Wakati mwingine vitu vinakosa kusonga ukoresha musamba kikazi ukuruhaba ibintu byose ni potopoto gire kuko uko na muongo ibintu bizachanzaga chochote na vitu vinaharibika. Wewe ulisafi, wewe uri umuntu mzima ari mzuri, uko sawa abo mwicara, lakini wale mnaketi nao abo mugendana, wale mnatembea nao abo mutwengana, wale mnacheka nao ukazosenga, unaomba ukalira ngombano yeye unalia ukisema Mutaraza kundabara. Kwa nini huja niokoa? Kumri hehi. Ulimuna watamana bibi. Uko wapi? Umejeti kabaza na mizaha. Gila nini wana jajonu mwada kwa ni waiti. Hata kala liye anajano unaona ni yeupe. Mkutora makosa. Kila kitu na lauma. Ama nukoma amba ye. Vile watu wameva. Ibi nubishi dosi. Mambo mengi yote. Ikabija. Ni yako. Imani tufashe chana. Munga tusaidie sana. Uwa munu kamumenya. Mtu huyo unamjua. Ahuga kachavali wali mugenzi wa. Nani rafiki yako sasa. Izi inumikamu. Vitu vinashindikana. Imani shingwe chana. Bwana sifiwe. Ile mugenza utimi mugie guhinduka. Ambia mwenza wako mambo yanaenda kubadilika. Uzi kuwa wali wifiti ikinu. Mugamu imani kawali ichicha kubele wakura nyenu mubi. Imagine mefanya kitu na Mungu mwenyewe aharibu kwa sababu meshikiria muongo. Iyo ni sanga nyigira wali watazi kuitaduka. Iyo ni ajali na wapata watu wasiojua kujitenga. Awanu baki jitwe mugamu bakizwa na abiba. Watu waliokoka vibaya hawaja manisha. Imani shimecha. Bwana sifiwe. Bili washaka awapangani. Hata hido wasio amini. Ugabi yo mafatanye wafatanye ni kifugifuni kikimi na ni nacho bitwai. Wao wakishikiana ni waovu kwa waovu hawana shida. Aliko wene data dukore imani fuha. Lakini sisi tunamtumikia Mungu ambaye anakasirika. Anagadhabu. Amen. Yehoshafati na akili ya ijatisi. Yehoshafati hakufanya chochote. Ninashimu kakunya na mahera mbeshcha. Yawezekane ilikuwa ni pesa mingi sana. Ninde mugendana, ninde muyaka. Ninani mnazumuzia, ninani mnaenda nae? Mufuganibza mahono. Mnazumuzia ya amani. Ato mkwegira. Ato tumibinuza wito nonekana. Ambaye hata sababisha kuanguka kwako. Ani dufashe cha. Munga tusaidie. Hallelujah. Amen. Kwiri nda wagenzi wali. Kujihadhari na marafiki wabaya. Biraba waje kuona abantu bakijijwe bavu iburundi batengatiye agakiza mu Rwanda ino baramaze kuba abantu kabisa ahubwo batengo ni vibaya sana waliyetoka nchini Rwanda Burundi wameshikilia wokovu wakifika huko ni watu wa kutisha wamegeuka sana. Biraba waje cha ni vibaya sana tumani kufashe cha Mungu atusaidie igihe kirakuze kandi bugiye guca ibintu byawe birabaye broke mambo yako yataharibika.
Warundi wanasema niambie marafiki zake nikwambie yeye ni mchungaji. Ani shinga cha Bwana sifiwe. Irabo wagenda na marafiki marafiki yake wale wanayemtembelea. Hallelujah. Amen. Mungu tusaidie. Kitu kinacho sumutoje. Kitu kisicho nuru sio nuru. Ugami wana sekimana nukuhunga aungo hunga. Nungi joni joja mungitangu nilorida hari. Auna bali isaka sindu wangi unati hunga nukwe. Ukuye muhunga. Mungina nisema kimbia usikufe na kubidi hata we ukimbie. Kuminatisa. Katula mende zinefu tuja tuha diseti manu lagatu. Imane tufashe chari. Beneda, menya kwitanuka. Jueni kujilinda wapendwa. Nuhure ni bintu bikomeye cyane. Usipatane na bintu bigumu. Ikini nacho, uchakie n'imigisha ya Imana ni ya bigumura babi mugenda. Na upate baraka zako kwa sababu umejilinda kwenda na watu wabaya. Yerushafati ashobora kuba yari yatanze miliyoni ziteye ubwoba kuko yari umwami, ahuya n'ubundi. Yawezekana sababu ni wafalme walikuwa wamekutana Jehoshafati kama tulimani na yasaza kubera ahuye ari avanzi bintu byiwe ni n'umunyakimi. Jehoshafati yaweza kuwa aliwekeza pesa mingi lakini sababu alifanya kazi na muovu muovu akaharibu biashara hiyo. Ugashaka kupa ndicharo n'umupagani mana yaba nataka kutangamana na watu wabaya na Mungu alikuita. Mana wewe aragutora nje. Mungu alikuchagua. Ishaka kuzo kugiti shaka. Anataka wewe uwe mkubwa katika ufalme. Aha. Mwombe Yeremia. Sinicharanye nabaremye akagwi. Bitwengera. Bihimbarigwa. Nicaye ukwanje jenyene. Nicaye. Kuboko kwawe. Kuko wanyujuje ni umwikomo. Imana tufashe cyane. Amen. Umva iki kintu Yeremia yari karavuga. Sikiza kisema sinembe yenaga tukwicharana siku keti katika mkutano numugwi katika mkutano ndani ukirudi sinicharanye nabaremye akagwi bitwengera ari anze enda wabwire ubuzima bw'umukristo kugira ukomeye hapa inja watu ubuzima muri izore maisha ya ukristo ni maisha ya kujitenga nushobora kumedita cyane kumvivu y'Imana uri mu ntambara z'abapagani uri muri ibi n'ibi hari yufata no huwezi kutafakari na kusikia sauti ya Mungu kama unatangamana na watu wabaya kule ahuko alikuwa na watu. Jeremia alikuwa pamoja na watu. Uga yeme yegato ya wangwe kuwageuka. Lakini wakati mgini alijitenga nao. Haramo bali barakuranye. Kuna watu walikuwa ni rika yake. Haramo mkorana. Kuna wale munafanya kazi nao. Mugimani teme na tanu mugambi mafisehu. Lakini Mungu hana mpango nao. Bagizo ni nyamana maraso ni mwemu. Wao nukumzi ni nyama na damu tu. Numundu. Wao ni mtu wa kawaida. Aliko wewe ndani alimo Yesu Kristo. Lakini wewe ndani yako kuna Yesu Kristo. Kani Yesu Kristo anashaka kuzo kubyaza musaruro. Na Yesu Kristo anataka kukutumia. Yemeye tembuge timari tanuka ni migwi ingumi twende bitarivyo. Yeremia akasema nilijitenga na watu wanaocheka vitu visivyo. Hallelujah. Amen. Tukomeze kuri diseti. Umva yategerezwa kwitandukanya bihimbarigwa nicaye ukwanje jenyine kubw'ukuboko kwawe Imana ishimwe cyane kuko wanyujuje umwikomo Imana ishimwe cyane amen abumwikomo ni wari umukuri byajya ahubwo wari umwikomo uko wabazwa n'ibyo abantu bakora iyi kadhabu si haikuwa ya uhaba wa chakula ilikuwa ni ya watu wabaya walikuwa nao wajicha nukuiwe alikaa peke yake yali yote ya kuhande alijitenga kaenda peke yake kugira shumule kurungia na funga na nima ili apate namna ya kuzungumza na Mungu. Yesu alivuze kwa wama ze kumi na mazaje mumfitu ijani. Yesu alisema walio kondoo yangu wanasikia sauti yangu yukuri na kuongugwa neza mbujo gumuka utaritaru kanya ni kweli uwezo kahisi uzuri katika hali ya kiroho usipojitenga. Ni Yeremia yavuze li Yeremia alikuwa anazungumzia hilo sasa tukomeze tugeze kuri 19 turangiza ni iki kituma uburibwe bwanje bwamaho nikisebe cyanje kikava ikitavurika kikanka gukira mbega wombera nkuruzi ruhendana
n'amazi akanye. None rero uko niko uhoraho agize. Yego. Ati niwahindukira nzokugarukana. Ubone guhagarara imbere yanje. Kandi niwarobanura itigira kimazi ukabikura mu byimbura kimazi. Yego. Uzoba nk'akanwa kanje. Imana ishimwe cyane. Abandi banze baguhindukirire ariko weho nunzu bahindukirire. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana yatwereka ati umuntu iyo amaze kurobanura iby'ingira kimaze akabikura mu by'imbura kimaze akarobanura aba porte parole w'Imana. Imana irashobora kukivuga ati uyu muntu kuko yamaze gukora uku reka ndamubwire intumwa kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo uzoba nk'akanwa kanje. Neno la Mungu linaeleza kwamba ukitenganisha visivyofaa vyenye vinafaa unakuwa mtu wa dhamana, na neno la Mungu linasema wewe utakuwa kama mdomo wangu. Mkabele dhati tukivanze umuntu wese tumemerera iki ni iki birababaje. Lakini wapendwa, ikiwa bado tunachangamana na wao kama kila mtu tunakubaliana naye, inaudhi sana, inauma. Ninde muntu yoteke njya tiyongwemere kwisanze ziza kuzijaho zigereremo ntagire kuzamira ngo azirukane. Ega Imana itubonamo hari gitubonamo. Ni nani atakayeruhusu chakula chake kizuri alichokipika kuruhusu inzi wakaangukie ndani bila kuwakataza? Imani tufashe cyane. Mungu atusaidie. Hari umugishuraha niwe mara kuvangura ngo abandi bazogira iki. Kuna baraka iliyo hapa ukianza kutenganisha. Wabandi wazoza sema wengine watakuja abandi baze baguhindukirire ariko weho si uzobahindukira. Wao watakurudia lakini wewe usiwarudie. Hari abantu bakizwa bakaba bafise abagenzi mu isi. Watu wameokoka wako na marafiki huko nje. Imani ishimwe cyane. Bwana sifiwe. Munaure neza nkuko Paulo yabivuze ndangiza. Elewa vizuri kama alivyosema Paulo kwa kumalizia. Mwisa wa hata dukorana na wapagani. Hapo duniani tunatembea na wasioamini. Nilivuga ngo duche tubanga cyangwa tubangure aho turi duche tubangure. Haimaanishi tukae kimbie kabisa tujitenge nao. Ahubwo bisaba kwiyubara ibibanezera bijya bakritika cyangwa umwuka wabo nutwandukire. Lakini nafaa tujilinde ili roho zao wasitambukize. Ajambo ry'Imana rivuga ngo abo bantu utinya ko boguheba ahubwo nibo bazogukurikira si uzobakurikira. Neno Mungu linasema kwamba watu naogopa kuwapoteza wao inafaa wakufuate sio wewe utakayewafuata. Hana bantu batinya kupoteza bagenza ati ndamubwiye nabi ndamwiyambuye joba nabi togira iki niki. Wengine wanaogopa kupoteza watu wabaya. Kumwiyambura ariko utahofia kumpoteza lakini ikiwa kuchukura sengira kitazoba. Chakushangaza ni kwamba matokeo ya maombi yako hayatapatikana. Nuko ichulikura sengira kishobora kwicwa n'uwo muntu kuno Imani gupfuye. Kwa sababu pia Mungu ana ghadhabu juu yako. None maombi yako yatazuiliwa. None kweli kutomurekura. Kwa nini usiwachilie wao wabaya? Habantu benshi baba bagihetsa bapagani. Kuna watu bado wameshikilia watu waovu. Ashika no munzi wakifugira ijya shaka. Akifika hata nyumbani kwake anaongea atakavyo. Kitosa kumona usanzwe hakuheshima na kuona wewe kawaida tu. Akuzikuru mkristo winjie ngaha muri grace. Anajua wewe ni mkristo unapoingia kanisani tu. Au ligateni mara kufuha. Hapo ghadhabu ya Mungu inakuja. Kama ndao hiyo mihonikana kunitezi mbele hata kufanikiwa kwa sababu natembea na wasioamini. Ungeenda na nabantu bayibabaza. Unatembea na wale wanaomuudi Mungu. Imani shimwe cyane. Bwana sifiwe. Ubukoroda tabuye kugenda na nabantu tubona neza kwa ari babi mu bwami bw'Imana. Kandi akianza kutembea na watu ambao ni wabaya katika ufalme wa Mungu. Icyambere dukora ibari karinterpretada subira. Cha kwanza bila anakalimani hawezi kuendelea. Natwa turabantu turazi gutunganya ibintu turapfuha hari ibintu tubona tutibi n'ibija. Hata watu wako na ghadhabu wanaona vitu hivi haviendani. None wende tatu mumfi Imana yo. Kwa hivyo wapendwa, si mnajua hata Mungu. Imani shimwe cyane. Bwana sifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Imani shimwe cyane. Amen. Umfimani pfuha bingana iki? Je, mmesikia Mungu akona ghadhabu ya kiasi gani? Satana katufukana amaso au kutabara mwene so. Shetani anatufunika uso badala ya kuokoa mwenzako. Ahubwo ibyaha ugahura bijya abantu buzu ibyaha abantu tazohera. Napata kwamba chakula chako kinakuliwa na mwenye hawatu. Ahubwo ushobora kubuzi ahubwo ushobora kubiba.
Hujui hata penye unafaa kupanda mbegu yako. Amukadoli ndira kumfasha abantu kongiri kiniki kumufasha hanu wadafashi kimana ni hakene. Unangoja kuwasaidia watu kumu nasaidia wale wasiofaa hamampendezi Mungu. Bila sawa kugira umuka cha, bila sawa kugira maso mungujo kumuka munga sengima. Inafaa unapoomba macho yako ya kiroho ya kafunguke. Lakini ukibabaje Mungu atacho uyagiriza, hakuna kitu kina udhi kama huna chochote unachojilaumu. Mugaba polisi bakavuga ati wewe twamatuwa mugiyagana n'abamwangi nawe turagufunga imyaka 15 ariko wewe nururwa uwahungu rino wewe hauvuti bangi lakini askari wanasema unatembea na wavutaji wa bangi tunakuweka ndani miaka 15.